have always turned to God first to give thanks for the many blessings that He has bestowed on our nation. We acknowledge always that we are nothing without our God. And we have learned over time that turning to God in such times gives us not only comfort, but also hope. Hasira ya Mungu imepanda kwenye dunia. Hasira ya Mungu imepanda kwa wadunia. Mara huku visa vya kishenzi, matendo ya kuudhi maulana. Wengine wanakwenda kwenye benzi, anapita mwenzake kwa barabara akinyeshewa. Sini uchizi tu, hamuoni yanavyo tuendea. Hatuna utu majirani tunavyo tendea. Tunakuomba Mungu utusamehe, ili janga linalotukumba utuondolee. Tunakuomba Mungu utusamehe, na gonjwa hili la corona utuondolee. Utuondolee haya magonjwa duniani, corona duniani. Uondoe Baba kilio, kilio toka moyoni mwangu. Utupe nafasi nyingine, ondoa corona duniani. Wasiwasi imetanda kila kona, habari ya mjini ni corona. Swali najiuliza, Mungu mbona? Je, umetuacha na kupiga kona? Tunapiga magoti mbele yako tusamee. Ili janga la corona tafadhali tuondolee. Wale wameathirika tafadhali watetee, waponye corona, maisha yao yendelee. Tunakuomba Mungu utusamee, ili janga linalotukumba utuondolee. Tunakuomba Mungu utusamehe, na gonjwa hili la corona utuondolee. Utuondolee haya magonjwa duniani, corona duniani. Uondoe Baba kilio, kilio toka moyoni mwangu. Utupe nafasi nyingine, ondoa corona duniani. Utuondolee.